Oya, mambo vipi mse wangu. Kama uja subscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe, subscribe, subscribe. Because this is the best channel to bring you the best entertainment ever. Kumbuka, maisha ni yako. Na unavyopata watu ambao wanaweza kukuambia ukweli, tunaoweza kukuambia ukweli. Yani wewe kubali tu kwamba maisha ni yako na wewe ndio unaweza ya control wewe kama wewe. Moja kwa nini naongea video kama hii? Naongea video kama hii kwa sababu kuna watu wengine social media inaweza kukupatia pressure mpaka ukajiuliza je, Mwenyezi Mungu nilifanya nini? Na ni kwa sababu gani kuna video niliweka hapo YouTube na hapo TikTok ambao kuna mshikaji alikuwa anasema, "Oh, nikienda Tanzania na 10,000 na chafua matisti yote na chafua watu fulani na chafua watu fulani na 10,000." Mimi nikasema, "Ah, sawa, tunakubaliana na ukweli kwamba inawezekana na unaweza kaja ukachafua, lakini kumbuka hata hela ya Kenya na hela ya Tanzania zote ziko tuna value the same." Lakini ignorance ya watu ndio inasababisha uone kwamba Tanzania hela yao ni ndogo na ya kwenu ni kubwa. Lakini at the end of the day ukweli ni kwamba hela zote ziko sawa, sababu hata ukilinganisha dola na hela ya Kenya, ukalinganisha pound na hela ya Kenya, ukalinganisha BD na hela ya Kenya, ukalinganisha UAE currency na hela ya Kenya, things are different. But at the end of the day, when you use the currency, when you normalize knowing the environment you are living in, nothing changes. Na hii kwa sababu gani? Mimi kwenye comment kwenye video zangu zote za TikTok nimezima comment, huwezi ku comment, eh? Hamna ku comment ushuzi wala nini. Utaangalia ukipenda upenda, ukikataa usi comment pia. Kwa sababu at the end of the day, it's my video I made for myself and I'm proud of what I did. Sindio? Na alafu at the end of the day, hii ni social media. Kama wewe uwezi kutengeneza ile social media, usi unaharibia wenzako wale ambao wanaweza kujitengenezea kipato. Na alafu kwa nini tu sisi wa Afrika ndio tunafikia mahali ambako wewe kama unipendi unaenda una comment ujinga, unatukana, unafanya vile ufanya vile? At the end of the day, hiyo haimaanishi kitu. Angalia wenzetu wa Hindi, wewe umefanya kitu ambacho kina impact na kinachekesha nini, wanaangalia milioni na mamilioni, unapata pesa. Ile hela wewe hamna mahali hiyo hela inakuhusu. Hiyo hela imepatiwa na YouTube. YouTube ni watch, kama umefurahia kitu watch, like, subscribe and comment. Lakini usi comment vitu ambavyo ni negative. Be positive, sababu at the end of the day, positive is always a good vibes. Okay, una negative tu, jua hata maisha yako itakuwa negative. At the end of the day, ukiniona mimi nimetengeneza video yangu mzuri kama hii au kama haija kubamba, usi comment. Usilete, usiwe yule mtu ambaye ni wakuleta tu vitu vibaya katika maisha wenzako. Kwa sababu at the end of the day, maisha ni yako, lakini kumbuka kwamba hata unaowakomentia inaweza ikawa unawasumbua zaidi, si ndio? Naja nipokee simu ya msanii hapa. Hello msanii? Haya, huyo naja. Kwa hiyo basi ndugu zangu, msiwe na mambo ambayo sio. Na wewe kama video hii imekubamba na imekufungua macho, kumbuka sisi wa Afrika kama wa Afrika natakiwa tuwatch video za wenzetu ambao ni wa Afrika wenzetu, na tuweze kuwatch millions na millions na millions. Wapate hela, nenda kwenye YouTube za kina TikTok za watu, watch, sababu ni wa Afrika wenzako. Kama unaweza kufanikiwa, watch na wafanikiwe kama unavyohitajika, si ndio? Mwenyezi Mungu akubariki, na kumbuka chuki haina faida. At the end of the day, video kama hii, like, share and comment, ili watu wengine wajue kwamba hamna haja ya chuki. Sisi wa Tanzania na Kenya, sisi ni mandugu, tunaongea lugha moja, kwa nini tunatukanana? One love, na Mwenyezi Mungu awabariki, and have a great, great day. Na kama uko subscribe kwa hii channel, please subscribe by fire, by force, sababu nikiwa naenda nchi fulani na nchi fulani utakuwa unaona video kama hizi. Na kama basi unajua video zangu ambazo nilikuwa nimeongelea kwa nini Kenya Airways inaanguka, please go watch over there in YouTube. Na kwa nini mtu mmoja, kuna mtu ambaye anamfanyia kamati kitu ambayo si mzuri. Wewe msichana ambao umechukua kamati, jina la kamati unaweka TikTok, unaweka Facebook na unatengeneza fake account na unakoni watu, si vizuri pia. Tafadhali, kamati ya Rochafa amesema atakutafuta na atakupata. Na kuna mwingine pia amemfanyia David Olomitu, chairman Gulf, pia naye alisema atakutafuta na atakupata. Basi huo tu ni ulikuwa ni mambo ya kumalizia nini na nini. Mwenyezi Mungu awabariki and have a great, great time, na ubarikiwe sana kwa sababu maombi huwa yanabadilisha mambo. Shukran na barikiwa.